Yeah. Never give up, never give up. Cheki team sim. Nani ya Yesu kunyenyekea kuti. Kunyenyekea kuti. Rada za vitu naenda kwa Mungu dadi. Kila kitu unachotaka iko nani. Hata kama zina dunia mali kwani. Hata kama zina mali ya dunia ni. Sim sim ndani ya jaja na jinaisi. Mimi na jinaisi adimie sim shy. Kila siku naenda church official bila tie. Bado na msifu hata kama sifai. Wengi wao na maneno eti na jidai. Lakini yenye amenifanyia inabidi. Msifu kila siku kwanza mina mwahidi. Naenda kanisani kila mwisho wa wiki. Never give up, never give up. Maisha chungu, never give up. Hakuna pesa, never give up. Maisha ni magumu but never give up. Never give up, never give up. Maisha ni machungu but never give up. Never give up, never give up. Maisha ni machungu but never give up. Ndani ya Yesu kunyenyekea kutii. Amen. Kunyenyekea kutii. Nampenda yeye jehuni pariziki. Ukimomba kwa imani kila siku ya wiki. Utapewa kila kitu. Kweli siyo siri. Utalindwa kila kona. Paka mashariki maskini matajiri. Kila mtu anayake haki. Kutengwa na kukushapitwa na wakati. Form nowadays imebagi tu kuswali. Imebagi tu. Never give up, never give up. Maisha chungu, never give up. Hakuna pesa, never give up. Maisha ni magumba, never give up. Never give up, never give up. Never give up. Maisha ni machungu but never give up. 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 Maisha ni machungu but never give up. Never give up. Ndani ya Yesu kunyenyekea kutii. Kunyenyekea kutii. Amen. Kunyenyekea kutii. Kunyenyekea kutii. God saja, ushanipa kipaji. Wananipinga ni wengi na kuitaji. Ndo maana naongoza vijana kanisani. Vile vile kutangaza jina lako hadharani. Mbona kila demi naenda kanisani? Hayo ni maswali ya wazee wasiojali.